hakuna kung'aa hapa. Mimi nimeweza kudanga tangu 99 huko sija kununua mkorogo. Yetu majuzi chapa kaja jana tu nimetana na mstiri mwenyewe. We na umwaga mkorogo wenyewe. Eh, hakuna kung'aa hapa. Mimi Pungasese mausi kama mgalo kunjo hapa. Sijawe kuongwa mkorogo wala nini? Yeye anakurudia pala mkorogo wa bei, si mkorogo wa bei. Hajua ajui. Nimemwaga udugu wangu hakuna kung'aa hapa. Wewe mimi tangu 99 na danga shoga yangu. Hamna mtu aliyeku nulia mkorogo. Yeye kaninulia mkorogo wa bei tu juzi hapa udugu wangu. Maana sasa hata kuongea mengi maana ndio unayemjua na ndio unomleta. Mimi yangu macho. Kwani tuseme ukweli wewe zai umependa? Nipende kwa sababu simpendi wewe. Kitoka sika kwanza nilipomwona kwa simpendi. Sijui ndio usina simpendi. Haya jamani udugu ngoja ni wewe haraka. Haya shoga yangu fanya haraka haraka basi urudi na mimi natamani au mayai urudi nayo chap chap pana hapa shoga yangu zi chips. Viazi chama za kumenya hapa. Yaani mbona mtafukutafu kunulia mambo huyu zai. Udugu. Vipi shoga yangu? Ndio bana bana utoki ujiandae kutoka. Sima nilichukua kopo mtele sijui lakini sikukuna losheni huko. Kwani vipi? Sioni angalia kopo jeupe hili shoga yangu. Naamini macho yangu. Ili kopo jamani hamna losheni eti. Mbona mauzauza? Hamna losheni? Ah, mna angalieni jamani hivi. Sasa imeenda wapi losheni? Sina. Na nimekuja hapa na losheni. Imeayuka. Ndio losheni imeayuka. Niulizeni nyinyi mimi sienda chooni jamani. Au hakuna mtu aloingia mtani? Au amekupiga wewe haja kuhusia losheni mama kwa kia vitu vya ajabu mo. Ningevikuta na hivyo vitu vya ajabu nikote kwapo empty. Hamtu na maajabu si mazinga ombo tena. Au labda shoga yangu, labda panya maana mtani kuna kila kuna panya wa kila aina humu. Kuna panya buku, kuna panya mkembe, labda atakao lipita na umepita nayo hiyo. Sijakaa kwa shoga yangu nakumbuka kipindikie kinwa miogo na tia pilipili unanijenjea kama yote. Pungasese. Dada acha makasiriko. Kae taka moja moja kabisa. Wewe pengine hiyo losheni yako ulifunga vizuri au mfuniko wako au imwagika kwa hiyo kunisikizia. Mimi na unahusiana na vipi? Ingemwagika si ningezoa. Nimekuta hata pale chini yenyewe hamna losheni na ilikuwa haijafungwa imejakwaza vizuri. Kwa hiyo shuga kama nifanyia makasiriko. Nakushukuru. Naona umeanzisha vita. Aka, mimi sijui mwanzangu. Ukamuliza yule kuuzia losheni yako au vipi si ajui. Sasa ngo pole shoga yangu. Tena hapo ungai tena udugu wangu. Unabaki pale pale mweusi ti. Mianzisha vita ya. Hapa kaja ni mafuta yako ukija nayo yale. Hii mnaanzisha hii ni vita. Sana sana huyu hapo naemjua. Sasa mimi nifanye shoga yangu. Bora makasiriko. Bora makasiriko. Wewe ndio unapaka mafuta ya nazi. Huyu shoga yako unamjua hata mkipindi kile huyu. Mimi nifanye. Wewe vipi makasiriko hayo? Makasiriko. Nini? Mchati wangu alipangia chupa nama umwashirikina mkubwa. Kama utakuwa umeua leo wewe unasubiri nini? Wewe umepewa makopo matupu huko, umepigwa na kuja kujifizuka wayaokota au kwa nje kutongoka. Kwa nini unafunga sasa mimi ngo simjui kweli na njoo hata kumdalalo nyeusi kama alivyo. Kwanza una nyota, umeenda kudanga huko marudi na kilosheni hujatoa kitu perfume yenyewe si 2000 una lolote. Uana kama unataka kuondoka, una nyota, mpozo mkubwa umefumba miaka mpaka akili. Eti una nyota, niliporudi hapo. Mimi nimerudi hapo nimeonekana mwanamke na mbe mnanishangaa afu sina nyota hiyo nini hiyo? Bara mwezi hiyo au na lolote bwana wewe utoka hapa mambo kushita hapa chama chambia bwanangu anipangie tena kukala nyinyi sijamka nikoogea sumu ule mkanisha bibi usinichanganye ongea na udugu wako asiniingize maana kama anaanza kuniingia njia fulani hivi aongee na wewe ah ukaita kwa moja moja kabisa nuru ukaita kwa moja moja usinipande kichwani usinipande kichwani mimi nitakuja kuvarua mama ndani mbona ushachanganyikiwa ai nicheke mie bado hujasema mpaka useme. Oe zai we, umepijaji hapo? Tumemkomesha? Ah, tumemkomesha, hey. Tumemkomesha. Mbona ameaibika? Sasa hajui shoga yangu. Pale nilipoingia ndani kwenda kuimwaga ile lotion yake, nimechukua na yeye pana baa simu ndio sio ndio huyo bwana shoga yangu. Mpaka na baa simu? Nimeba namba yake, nimechukua namba ya simu sasa hii tangulia nayo kule nyuma. Tumpigie huyo bwana, tumfukunyulie mambo huyo si ndio watoto wa mjini hapa.
haiwezekani chuka nkaja juzi juzi tu hapa shanda kuonga vitu hivi. Ngwambie niingize viazi hivi ndani ya paraka. Mpendi yani ngoja nifanye fanya haraka. Chap chap chuka ngoja niingize viazi hivi hapa. Nakuja kwa nyuma tuje kuongea na wewe bwana toa mwalibie. Mpendi huyu. Mambo. Poa. Unamjua Nuru eh? Nuru eh. Maana namba nimechukua kwake. Ndio mpenzi wake maana kaja hapa anajitapa. Ndio. Wewe si ndio bwana wake mkaa naye mida si mirefu mpaka umemnunulia vitu umefanyia tu shopping ni lotion ni perfume si ndio? Hey, kakaangu nakuumia. Kwanza unakaa wapi? Kumbe hapo nyuma tu. Una kamita hii hapa nyuma tu. Mhm. Sasa kabla sijakuelekeza kwanza tunapokaa ili uje, nataka nikwambie kwanza habari za huyu Kigagula. Huyo binti afai ninapokuambia. Huko alikokuwa anakaa kafukuzwa, sisi tumemstiri tu ni mchawi, mtoto mdogo mchawi anapaa. Na ninapokuambia hivi ana ugonjwa. Anaumwa na ukimwi. Ana ukimwi ndio, wewe alipoona fulu ya mwili wake, alipopo mnene alipopo bonge yule. Shem. Mimi shoga yake hapa na huyo Nuru tunakaa wote hapa. Nisikilize. Nuru ana ugonjwa mkubwa. Toka nduki shemlaka. Ushati ndo naye. Bas, kama ushati ndo naye wewe anza kugwia midozi. Kaungua. Nisikilize sasa. Alafu wewe unakwenda na mahusiano na mtu kama huyu. Ana noksi mikosi ya familia yako kwa sharogo huko yani wote hawamtaki wote wanamguna na kushangaa wewe shemeji yangu unataka kujipa mikosi sisi tunakapanya maruba hapa Msimbazi njoo tuje kuombea mengine maana kuna mengi shemeji yangu tajua na akupendi akupendi hata kupotezea muda tu ndio ah shemlake nyamaruba hapa hapa njoo ah ongea naye hapa shogile wangu zai shemeji ndio kama hivyo wewe njoo tukupa habari. Yaani ninapokuambia afanye atakukumbiza shimo la pia wakai. Ndio. Yeye anakuambia hata sisi tuna mashaka naye huko huyu chai maana ni kiatifu ndani kisuko si kwa tumuone. Yapa najisikia raha hatari. Yaani pamoyo baridi. Wewe unapokatukia. Hey, karibu. Shem, karibu. Ndio shem mwenyewe. Sijakosea, si ndio? Sio shem leo nilikuwa naongea leo kwa simu. Hapo mmenunulia nuru vipi si ndio wewe? Ehe. Sasa huyo shemeji mstaafu mwenyewe ndio huyo. Shemeji yako tulikwambia. Chawe. Ndio ndio huyo. Mwanga mwenyewe. Atakuwa. Hana mapenzi huyo shem lake. Achana naye huyu mwanamke. Achana naye kabisa. Kama mnunulia hiyo lotion si mnunulia kwanza dawa kufika hapa. Shia hapo hapo ni kwa kununua shia hapo hapo sio kaendelea na vingine afai. Yaani nyinyi mnalovaya. Lotion mmemwaga. Bado tena mnazidi kunikambia maneno. Nyinyi watu gani nyinyi msiokuwa mna roho? Lotion mmemwaga vipi jamani? Bora hata kutusikizia. Mmemwona mtu alomwaga? Ngoja. Baby ngoja. Eti baby. Alafu mwambie anapendi kisibo kaa pembeni. Yaani akupendi hata hizo hiyo clip ulionunulia sijui na hizo perfume kasema wewe bodega. Mimi nakurudi na ingia ndani na lotion yangu inakoga na uli yote. Wanasema mada yao panya. Si panya gani mnofuga mundani anayekuwa lotion. Usitufuragize kwa sababu ya kweli. Mimi yako umeweka hapa kama kulindie. Sisi tunasema ukweli. Sasa ungeia yake mwanga mwage. Lotion na mapenga. Mimi na jina ni wanga. Tena nyinyi wanga mnajulikana kabisa. Unampoteza muda tu kakaa watu hata kumwalibia maisha. Sasa yangu mwangalie wewe atakupoteza muda. Kama nilikwambia huyu mchawi. Hapo nyoka timulia na bwana. Si mpaka tumstiri hapo sio kama katoka wapi katoka kwa bwana akafukuzwa kama mbu kwa tabia yake ya uchawi. Umota ni mwenye tukilalaga naye mdomo wake tumuone. Si kweli. Kweli mchawi mpaka katoka. Nimeamini wewe. Bado unanibeba tena na matatizo. Yaani hajakufa. Kumbe ndo wale wale. Kwa lazima kwenda kufa. Anaenda kukua mtaa. Mgonjwa huyu bwana wewe. Ah ndo wale wale basi. Wale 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 ndio wase watu wote. Kwanza hapa. Akija hapa aondoke huko. Akija hapa aondoke. Ndio wangu kwa kwenda kuwabeba neno wale wote. Lakini bado bwana kaja hajamwacha ile. Au kamdoga. Do you
Makubwa kilauma zai. Anza kabisa mwenyewe ajikuta amefika. Yaani umejiachia kabisa wewe Nuru. Hebu inuka hapo wewe. Jamani, acha tamaa wewe unajiweka kwa najua bwana nyumba kaitwa wapi? Unajua huyu bwana Freemason huyu atakupa kafara. Wewe. Hivi nyewe kwani mna nini? Maana mimi nimehama bado mnaendelea kutafuta. Mnataka roho yangu. Wewe unajua bwana utajiri kautoa wapi? Umekutana naye juu juu unaanza kumgandaganda. Huyu bwana Freemason atakutoa kafara mdogo wangu. Na nani nyumba nyeupe hizi? Ma Freemason hawa wachawi wanapenda nyumba nyeupe. Mtu nyumba yake aliana ndugu hata kukaa naye wategemea kawatafuna. Bado wewe kukutafuna. Dada. Hivi kwanza mmeiona simu yangu mpaka mnajibu wasa. Mjango, mnyamaze. Tuheshimiane nakwambia. Please. Tuheshimiane. Ah, tunaheshimiana bado tunakuja uchi hapa. Tuheshimiane kwa sheria. Tunakuwa hapa tunakutukana. Kwangu sitaki kelele. Kwangu sitaki kelele, shikambeni. Kwangu sitaki kelele. Mmekuja kwenye imaya yangu. Siku ile mmeongea kwa sababu kwa mimi nimemaza. Mmekuja kwenye imaya yangu, makelele sitaki. Mnaweza mkaenda. Endeni basi. Endeni ni watu wangu. Sasa bwana shehe. Ruka, ruka. Kwa viatu. Ngoja kwanza mami huyo, mami yake. Shoga yangu. Tunakutania bora. Ngoja kwanza, ngoja mami. Ngoja kwanza. Ruje kwa. Mami yake. Ngina mimi ngina ndani. Ingia ndani, ingia ndani mimi na kutoka. Sawa, usije kanikula na tendegio. Ngoja kwanza mami usiondoke mami yake. Kibaya shoga yangu kwa hivi. Mami, unajua mimi shoga yangu sijakula patango asubuhi. Naomba unisaidie basi shoga yangu hata kama una 1000, 2000. Au hata 500 ndugu wangu nikakata na niuma sijakula. Sioelewi. Hivi kwa nini? Kwa vile vitu ambavyo tunamdaniaga tu shemeji. Ni matajiri bwana, hamna gabani, ni matajiri hamna gabani, barabara popo popo. Umeongea kweli. Aya yangu. Shoga. Nuru. Jamani shoga yangu sijakula, basi nipata chumba hapa nialie. Sina chumba na mbulaga watu kama nyinyi. Shemeji ingia ndani. Nikitoka nikakuta jamani shemlaki tusaidie tutakachofanya nitakachofanya tupende hata chumba kule kwa nimeshaisha baby katika ile binduki yako hapa shoga na wewe na hata kutetea shoga yangu sisi tumetoka ambacho kwa ondokeni na kwani wenyewe mimi naenda ni babu mimi shem unasi kama Hamza jamani stai kuona tena bibi mkwangu wale wagombao. Tokeni go! Nimeniuma sana leo shuti la nipiga la makalio. Ila utajua ujui shem. Watu wengi na kabaza.